long distance relationship ni kitu mbaya sana ndugu yangu. Kitu mbaya sana. Yani imeharibia watu wengi sana Poma. Anasema keo umefariki shemeji, pole sana shemeji yangu. Kwa hivyo hizi messages zilinistop mpaka nikapoteza network kabisa. Mbaya nilikuwa supposed kwenda kazi. Si kwenda kazi. Yani ilikuwa ni ya uchungu sana ndugu yangu. Pole. Hello Tuko family, my name is Kingori Wangeshi. Welcome to yet another episode of my story right here on Tuko. This time round from Nandi County, a place called Kapsabet. Now, while most people find it challenging to work and live in Gulf countries, our guest today has been living there and working there for almost 10 years. However, something tragic happened and he had to leave in a half back to Kenya. Let's listen to our guest's story, that is Naftali, hear about his life in Kenya, Qatar, Tanzania, and back in Kenya. Jina kamili ya Naftali ni gani? Kwa majina yangu kabisa full naitwa Naftali Ole Tipia. Na jina Ole Tipia babu yangu alikuwa ni Masai mwenye alizaa baba. Lakini mama ni Mkalenjin. Kwa hivyo mimi sijui kuongea Kimasai, ni jina ndio niko nayo. Najua babangu aliaka 2000. Labda angekuwa ndio labda sasa ungefuatilia hizo roots ya Kimasai. Familia yako Naftali iko namna gani? Kwa familia yangu mimi naweza sema wakati nilienda Qatar nilikuwa na mtu na tulikuwa na mtoto na yeye. Na wakati nilienda Qatar kuna changamoto ya hapa na pale. Ama acha niseme hivi ndugu yangu, kwa wale watu wenye wameenda Qatar wanaelewa ya kwamba, ama niseme long distance relationship ni kitu mbaya sana ndugu yangu. Kitu mbaya sana. Yani imeharibia watu wengi sana Poma. Kwa hivyo by 2017 ile relationship yangu nilikuwa nayo na baby mama ikakuja ikaisha kabisa kwa sababu ya long distance relationship. Wewe ulikaa Qatar miaka mingapi? Nilienda kwa 2015 na nikarudi mwezi wa 3 last year. Kutoka 2015 mpaka 2024. Mpaka 2024, lakini every 2 years nilikuwa nakuja nyumbani. Hiyo ni miaka kama 9 hivi. Sema miaka kama 9 hivi. Unajua kwa nini nauliza? Manake tumefanya story mingi sana na unasikia watu hawajamaliza contract ya miaka 2, wameenda miaka 2 wamerudi. Mtu anachukua break kama 2 years tena anarudi, anamaliza 2 years anarudi tena Kenya. Wewe uliwezaje kuvumilia miaka 8? Miaka 9? Wacha niseme hivi, nashukuru Mungu kwa kampuni yangu. Kampuni yangu kitu ya kwanza every month ilikuwa nakupatia salary. Pale kuna kampuni ndugu yangu ambayo unasikia inafika mwezi ya kwanza, ya pili, ya tatu watu wana salary. Unaona? Hao ndio watu wanga wanaduso wanaamua kuja nyumbani. Lakini sasa as long as sasa at least kampuni yako kama kampuni yako inakupatia hiyo riziki. Every month kuna ile nini ya kuvumilia. Unaona? Hiyo ndio sasa ni nini. Ni nini kilifanya ukatoka Qatar ukarudi hapa Kenya? Manake hapo pia kuna story. Sasa si nimesha kukwambia kwamba hiyo long distance relationship ndio iliharibu ile boma yangu nilikuwa nayo. Na in 2018 na tuko na, ama wacha niseme hivi, in 2018 tuko na group fulani hapo ya WhatsApp. Tunakuanga nayo ni ya kanisa yetu, si mimi nakuanga Mwadventista wa Sabato. Na hapo ndani kuna watu kutoka countries mingi sana. So hiyo harakati tukapatana na rafiki yangu mmoja kutoka Tanzania. Anaitwa Mr. Paul. Anaitwa Mr. Paul, Mr. Paulo ama Paul. Tukajuana na Paul mpaka akakuwa kama ndugu yangu, tunapigana, tunaongea naye kwa simu, nini tunapeana advice. Siku moja Paulo akaniuliza, ndugu yangu umeoa? Nikamwambia tu ya kwamba nilikuwa na familia lakini haikuwaka. Akaniambia mimi ningependa uoe Mtanzania. Yani tukue na hiyo, unaelewa? Undugu hiyo. Nikamwambia ni idea mzuri ndugu yangu. Sasa Mr. Paul, that was 2018, around, early 2018. By around 2018, hiyo end of 2018, mimi nikamstua Mr. Paul. Nikamwambia ni aje?
sasa niko ready kuoa. Si ulikuwa umeniambia ni hivi na hivi. Na Mr. Paul kweli akaniconnect na mwanadada mmoja kutoka Tanzania. That was 2018. So tukachat na huyu binti, tukachat na yeye mpaka 2019. Nilikuwa natoka Qatar kukuja nyumbani. Nikafika pale Nairobi na sikukuja nyumbani. Ndio hiyo mimi nikapanda gari. Kaenda mpaka Tanzania. Mpaka alikuwa anafanya kazi Dar es Salaam. Naftali. Moto wa mapenzi ilikuwa hivyo, mkubwa hivyo. Sasa. Unajua Biblia inasema hakuna maji ambayo yanaweza kuridhisha ama kumaliza moto wa mapenzi. So nikatoka, kuna hizi magari zinabebanga watalii. Nikapanda hiyo gari, I think ilikuwa around 3,000 kama hivi ya pesa Kenya. Tukafika mpaka kwa border. Uzuri nilikuwa na passport. Kuna ile story ya yellow fever hapo, tukamalizana. Tukaanza safari sasa. Unajua Tanzania ni kubwa. Tanzania ni kama Kenya. Kenya mara mbili inakuwa Tanzania. So Tanzania ni kubwa. Tukaenda mpaka Dar es Salaam. Sasa kufika pale Dar es Salaam, huyu binti alikuwa anafanya hizi kazi za inaitwaje decoration. Sasa ile kuna harusi ama manini, wanaenda wanafanya madecorate, wanafanya nini na hizo za decoration. Kwa hivyo alikuwa ni binti mwenye ako busy sana. Walikuwa wanaenda asubuhi, wanarudi jioni. Kwa hivyo ile time ya kuongea na yeye tu ilikuwa sasa ile ameshuka na marafiki zake na time tunaongea na yeye kidogo. Yani anaenda narudi mahali penye nilikuwa nakaa. Hivyo nilikaa pale karibu siku 6 hivi. Mpaka alafu sasa nikarudi nyumbani. Nikakuja hapa nyumbani nikamaliza vacation yangu, nikarudi kazi. Pale Qatar tena. Haukuogopa long distance this time round? Relationship. Sijui kwa nini hiyo. Sasa ile mtu ako kwa mapenzi ama sijui nini, kuna vitu mingi benyani ni kama afikiriangi ama sijui inakuanga aje. Lakini nilikuwa tu na imani. Nilikuwa tu na imani labda hii itawaka. Alafu kitu kingine nikasema wacha nijaribu tena wakati mwingine. Labda wetu ndio wabaya. Tunaelewa tu kuna ile mentality. So nikarudi ni 2020 sasa nikarudi sasa nini? Qatar. Nikakaa 2021 nikatumana watu. Sasa after wacha niseme hivi, after nimeenda pale nikapatana na hiyo mwanadada, akajua niko serious. Na kwa sababu sasa unajua ile tulikuwa tunachat mara kwanza before nimpata, alikuwa anafijua tu ni hao watu tu wa mtandao, unaelewa? So hata yuko serious. Sasa ile siku yenye nimeenda mpaka pale akakuwa serious sasa kabisa. Na mimi pia juu nakumbuka Paulo mwenye alikuwa ananiintroduce aliniambia hivi. Alinisomea by the way. Akaniambia mimi nisikuintroduce kwa mwanadada alafu break up yake. Na ama umkosee. Na kama unajua uko sure kama relationship yako itafika mbali, wachana nayo. Na mimi nilikuwa serious, nilikuwa nataka, naelewa? Yes. I wanted a wife. So that's why nikaendelea tu sasa. So hiyo 2021 nikatumana relative hapa. Waende Tanzania. Tanzania tuma wazee kwao sasa. Wakaenda wakanegotiate dowry, wakaandikiwa vitu ni walikuwa wanaandikiwa kila kitu, alafu wakarudi. So hiyo ni 2021. 2022 nilikuwa natoka sasa Qatar sasa kukuja Kenya. Nikaambia familia yangu hakuna haja nifika hapa ndio tuende. Nyinyi mkuje tupatane wapi? Nairobi. Wakakuja mpaka tukapatana Nairobi. Tukaanza safari sasa kwenda kupeana nini mahari. Hiyo ni 2022 around October 2022. Tukaenda tukamaliza, alafu tena tukaarrange sasa nini harusi huko Kenya. Na wasasa wakakuja. Harusi nakumbuka tulifanya tarehe 10. Mwezi wa 10. Ulikuwa serious? Mwezi wa 12 tukafanya kwa kanisa hapa Eldoret. Na wale na wasasa wakarudi. Sisi sasa nikabaki sasa na wife. Nikakaa na yeye mpaka Januari 2023. 2023 kafanya nini? Akarudi. Mimi nikarudi Qatar. Wacha niseme hivi kwanza. Unaona ule Paulo na aliniintroduce kwake. Alikuwa na rafiki yake mwingine mwenye alikuwa jirani ya huyo binti yuko kwao. Na alikuwa anaitwa Frank. Na huyu Frank
Wife yake alikuwa na nini ya matiti, inaitwa cancer ya matiti. Na sasa mimi ndio nilikuwa sasa natuma huyu my wife to be aende kwa Frank aone. Sasa mimi na Frank tulikuwa marafiki. Naelewa. Sasa ndio zile mtu unachumbia mtu unamuuliza hayo binti anaendeleaje, Frank aje? Kanisa mlienda alikuwa so naelewa. Sasa ikawa mimi na Frank juu Paulo alikuwa anakaa Dar es Salaam. Hakuwa anakaa kwao. Juu unaona after corona huyu binti ni kama aliwacha kazi akaenda nyumbani. Sasa huyu Frank wife yake alikuwa na nini ya cancer. Na Frank ni mtu mwenye hakuwa anajiweza kabisa complete. Sasa ikawa ni mimi sasa ndio nikaanza kumsaidia Frank. Pale nikipata tu mshahara hivi natumia Frank, namwambia hata kama unaona story wanasemanga chemo. Acha nikwambie kweli, bibi ya Frank hakuwahi kanyaka hospitali mpaka ile siku aliaga. Na nini yake yani unaona nini yote matiti ilipasuka ikatoa usaa. Nakumbuka hiyo 2022 wakati tumeenda kupeana mahari. Tukaenda tukaona mke wa Frank. Hiyo kitu nakwambia iliniumiza roho sana ndugu yangu. Frank yani bibi yake alikuwa anaumia. Unaona ile situation yenye bibi yake alikuwa anasema naomba Mungu nive. Hapo ndio nini ya Frank ilikuwa imefika, yani wife yake alikuwa amefika. Anaomba Mungu wacha tu nive. Wakati nimerudi sasa hiyo Qatar hiyo 2023 nikawa naongea na marafiki zangu. Kama marafiki zangu nimeenda Tanzania hivi na hivi na kuna mtu anahitaji msaada. Na kuna watu ambao marafiki zangu wachache ambao walikuwa wananisaidia. So tukipata kitu tunatumia Frank. Sasa mimi nikakuja mimi sasa nikarudi Qatar, nikawacha wife sasa wakiwa na dada yangu sasa. Eldoret, mgomba dada yangu anafanya kazi Moi kwa nyumba moja. Mimi at least nikajua at least hapa niko safe kidogo. Sawa. So nikarudi pale Qatar. Alafu mke wangu before atoke Tanzania, acha niseme hivi. Unaona wakati nilienda 2022 hiyo 2019 mpaka Dar es Salaam alikuwa slim. Na alafu wakati ameresign ameenda nyumbani akaanza kunenepa. Unaona? Mpaka nilikuwa namuuliza mbona hiyo kunenepa kwako hivyo inakuja haraka, yani unajua kuna ile mtu anaweza anaona tu haraka. Ananiambia hata mimi sijielewi. Imagine from 60 mpaka 80. Alinenepa sana. Mara moja tu. Mara moja. Alafu mguu ikaanza kufura. Nakumbuka hata siku moja nimemtuma atembelee Frank, kurudi mguu kabisa ikamuuma. Mpaka baba yake akamtafutia, akamwita nini hospitali ni daktari mpaka kwa nyumba. Akatibiwa na akapona. So sasa nimerudi sasa turudi Kenya. Zile sasa hiyo nimemwacha na dada yangu akaanza tena kukua. Akaanza kusema nasikia baridi. Sasa tayari mimi nimerudi. So nikamwambia dada yangu ampeleke hospitali. Nakumbuka vizuri alimpeleka district. Wakasema district ako na pneumonia. Akatibiwa na akapata nafuu kidogo akarudi. Hakumaliza tena akawa mgonjwa tena. Nikamwambia dada yangu tufanye hivi, mtaka mpeleke kuna private hospital Eldoret inaitwa Memorial. Nikamwambia mpeleke Memorial wa check kabisa nini shida. Akampeleka Memorial. Memorial wakasema kwanza kitu ya kwanza anafaa alaswe. Sijui temperature nini, siko juu nini. Sasa akatibiwa hapo, wakati wanasema sasa anafaa kulazwa. Mimi nikasema, wakaniuliza unataka alaswe hapa Memorial ama apelekwe referral. Memorial ni nini branch ya nini? Lakini sasa ile ni private wing. Memorial ni private wing. Mimi nikasema kulingana na mimi najielewa ile pesa niko nayo. Nikasema apelekwe alaswe wapi? Ile ya public. The next day sasa wakafanyia uchunguzi. Nikaambiwa na daktari ya kwamba kuna gland kwa tumbo yenye kila mtu ako nayo, gland, lakini yake inatoa fluids mingi. Kombea na kila mtu. Kuna vile labda inafaa kutoa drop moja, lakini yeye inatoa mingi. Na akaanza kupewa matibabu. Alikaa pale referral almost mwezi moja na wiki kadhaa. Na pale nawacha nikwambie mpaka akafanyiwa hiyo uchunguzi. Wakasema sasa kitu moja imebaki ni kwenda kuscan kichwa. Wakascan kichwa yote wakasema iko sawa. Walikuwa na daktari njoo ile kuna ile information anakujanga wanasema upongo nini ile vitu mingi. Sema iko sawa. So akasema sasa shida ni hiyo iko kwa tumbo. Ile iko kwa gland peke yake. So akakaa hapo hivyo karibu mwezi moja na hizo mawiki
Baadaye sasa akarelisiwa, Kasela amepata nafuu, na daktari akasema arudi baada ya wiki 2, na akirudi hii kama bado kuna hiyo shida atafanyiwa nini? Operation. Kwa hivyo sasa mimi niko pale Qatar. Mimi kazi yangu tu ni kutuma tu pesa. Yaani nilikuwa mpaka hata nachukua pesa kwa mashailo. Unaelewa sasa, njoo ukiwa pale hospitali daktari wanasemanga tu kuna kitu around 20k. Kuna kitu 20 ngine pesa tu silikuwa mpaka nikaomba marafiki zangu, kuna wale watu wanafanya biashara ya Shailo. Unaelewa Shailo? Huko Qatar. So ulikuwa unapatia ATM yako na kupatia pesa. So sasa hivyo ndivyo nilisurvive sasa hivyo. Alafu mshahara wako ikikuja anakata yake, kama kidogo imebaki anakupatia. So hivyo sasa ndio nilifanya. So hiyo after hiyo hizo mawiki walikuwa wamesema anafaa kuja arudi afanye uchunguzi. Mimi nikapigia mama yake simu. Nikamwambia in case afanye operation lazima mtu mmoja kutoka nini wa kusain. Wanasemanga daktari wanasemanga hivyo wa kusain. Nikamwambia juu mimi niko mbali, wewe kuja. Nikamtumia fare. Akakuja. Na kwa roho yake Madendo alikuwa na ile imani, anasema mtoto wangu hawezi fanya operation. Alikuwa na ile imani kabisa hawezi fanya operation. Akakuja. Ile siku wenye walikuwa anaenda sasa walikuwa hapa tena mama yangu na huyo Madendo, sasa wakatoka wakafunga safari kaelekea pale referral. Kufika referral daktari akasema hatuwezi fanya operation, tunaona kuna improvement kubwa sana. Ile nini imeanza kujisiba. Bas. Wakakuja wakakaa hapa na Madendo. Alafu baadaye wakasema acha turudi wapi? Madendo akasema jamani nimpeleke Tanzania. Bado wakae na yeye. Wakafunga safari. Wakaelekea nini? Tanzania. Sasa hizo bado uko Qatar. Mimi niko Qatar. Wakakaa pale. Sasa tuseme I think walitoka hapa 2023 around mwezi wa 4 hivi. 2023 mwezi wa 4 ndio wakaenda wapi? Tanzania. Akaenda akapona kwanza, mpaka akaanza kwenda kanisa. Nzuri tu, mpaka akaniambia nashukuru Mungu nimepona. Na mimi naye nikamwambia Mungu asante. Kufika around mwezi wa 4 2023 tena ugonjwa ikaanza. Sasa mama yake akaniambia, sasa ilikuwa tu kazi yangu tu ni ile kidogo, ile pesa kidogo tu niko nayo, akiniambia imemsaidia hivi, akapeleka ile nyumba hospitali kidogo niko hapo karibu na nyumbani, natoa ile pesa niko nayo namtumia, wanamfanyia matibabu, anarudi nyumbani kama amepona kidogo. Tena ikaanza mpaka mama yake akaniambia sasa tumpeleke kule hospitali kubwa inaitwa ya Mkapa, ule the former president wa Tanzania. Mkapa hospital. Wakamchukua mpaka pale. Sasa kuna ndugu ya baba yake mwingine ambaye ni mwanajeshi huko, so akawa anakaa kwake, wakiendanga wapi hizo check up hizo. Sasa hivyo mpaka yani pesa akwa irudi normal sasa tangu hiyo siku. Sasa ni ile tu sasa ako hospitali leo, ako pale kwa nyumba hospitali hivi. Mpaka akaendelea hivyo mpaka mwezi wa 3 last year. Mwezi wa 3 2024. Nakumbuka kabisa ilikuwa tarehe 26. Nikaambiwa mke wako amezidiwa na amepelekwa hospitali. Na nikamwambia anaendelea. Sasa nikaomba pesa, nikachukua tena pesa kwa wale mashailo haraka nikatumana. Sasa nikuulize, wakati ulikuwa unapigiwa hizi simu na kufuatilia vile anaenda hospitali, anarudi nyumbani, unatafuta pesa unatuma, ilikuwa inakuaffect pale kazini? Sana. Unajua ile wakati saa zingine unaweza kuwa umesupa njoo kwa kazi ya security. Unaweza kuwa uko pale na kumbe huko akili iko hapo. Nasikia security. Kumbe akili ilienda. Alafu sasa hii harakati hata mpaka ni kama nilikuwa into stress, na kumbuka naona mdomo wangu huko ndani. Hata baadaye ile kuonyesha si ilikuja ikakatika hivi. Niliambiwa na daktari kwamba niwachana na stress huko ndani hivi. Vidole ka change naona mpaka leo. Yaani kuna vile tu kuna reaction. Kuna reaction fulani ilifanyika tu kwa mwili. Sielewi mpaka leo. So alafu hiyo tarehe 26 akapelekwa, nikaambiwa amepelekwa ICU. Akalala hiyo 26, 27, 28, 29 kufikia asubuhi 29. Nikapatana na messages 3 ndugu yangu ambayo sitawahi sawa. Hizo messages sijui naweza soma, niko nazo hapo kwa simu. Huyu ni ule ndugu ya baba yake mwenye alikuwa anakaa kwake. Anasema kwa bahati mbaya
mtoto wetu Kulwa ametutoka, amefariki dunia. Tunasubiri kuja kufanya taratibu za kupeleka Morogoro. Tutaomba maelekezo yako endapo tusike Morogoro ama ufanye taratibu za kupeleka kwako Kenya. Hiyo ndio nini? Hiyo ni ya ndugu ya father in law. Hiyo ni ya kwanza. Alafu ya pili ni ya dadake. Dadake kabisa. Ndio ananiambia shame, umeamkaje? Dada ametuacha. Hiyo ni nini ya dadake. Ya ndugu yake sasa ananiambia shemeji, dada yangu atupo naye tena. Tutafanya nini? Mkeo amefariki shemeji. Pole sana shemeji yangu. Yani hizo messages mpaka leo niko nazo tu kwa simu. Yani unajua, acha niseme hivi. Unajua hapa Kenya ndugu yangu, sasa ile mtu amepata msiba. Wanaendanga ni kama za familia wanasemanga tafuta mtu mmoja aenda amwambie. Atuandikiange messages mtu mwenye amefiwa. Unaelewa? Kwa hivyo hizo messages zilinistore mpaka nikapoteza network kabisa. Mbona nilikuwa supposed kwenda kazi. Si kwenda kazi. Yani ilikuwa nini ya uchungu sana ndugu yangu. Pole ndugu. Sasa kutoka hapo nika resign kazi. Jua singeendelea tena na kazi, nika resign kazi. Hiyo ni 29 sikuingia kazi tena. Nika resign by tarehe 1 wakani release. Nikaambia sawa naenda. Sasa nili resign complete. Na Immediately. Na wakati nime pale mimi nilikuwa nimepewa option. So unaona hiyo message ya ndugu ya babaki alinipea option. Tumusika wapi? Huko either Tanzania ama nikuje nimechukue taratibu wa kuja Kenya. Na mimi nilikuwa nataka kuja asiko hapa. Lakini mahali penye shida ilitokea ndugu yangu, mimi after nimeresign nililipwa 250,000 pesa yenye nilikuwa nayo. Shylock ule nilikuwa nimekuambia nachukuanga pesa kwake ndio uweze kutibu bibi yako. Nitibu bibi yangu alikuwa ananidai by then around 90k. Akachukua pesa yake akanipatia ile balance. Kuna rafiki yangu mmoja tulikuwa tunafanya naye kazi Qatar. Siku hizi ako na taxi Nairobi. Nikamwambia aenda atafute gari yenye inaweza enda kuchukua mwili a confirm bei. Inaweza chukua mwili kutoka nini huko mpaka Kenya. Akatafuta nini hizi gari wanabeba, hizi gari zinabebanga perishable goods hizi. Unaona ile Nissan lakini haina seats. Akaniambia nimepata. Akaniambia ni upande gani Tanzania specifically. Nikamwambia ni place inaitwa Morogoro. Wakafanya sijui walifanyanga ile yenye wanakuku wanafanya distance. Naelewa. Juu aliniuliza inaenda kuchukua nini, nikamwambia ni mwili. Na wakasema wanataka 1200. 1200 ukijaribu kuona ile 250 kutoa ile 90 imekuja hata less by almost unaelewa sasa. Sasa na mimi hakuna mtu mwingine mwenye ningeweza kumuona. So nimeona vile mama ako tu nyumbani hapa si ati ana kana nini. Kuna story dadangu pale Moi pia ako na maskandal. Unaelewa? Kwa hivyo ikawa sasa ni mimi peke yangu hivyo. Ikawa sasa iliniuma sana roho. Sasa nikaongea na baba na father in law. Nikamwambia yeye mimi nataka nilete mke wangu huku lakini nimejaribu kuona hesabu asingiani. Tufanyaje? Akaniambia hapana usikuwe na shaka mwanangu ni watu wazuri sana by the way. Acha niseme hivyo. Ni watu wazuri. Hata leo asubuhi tumeongea na wao. Wananipigianga simu mpaka leo. Watu wazuri sana. So akaniambia usikuwe na shaka, kuja tu tufanye nini? Tufanye mashishi huko. Basi nikaambia mamangu sasa siwezi enda peke yangu na siwezi kukupeleka wewe peke yako. At least tafuta nini majirani wawili hivi na watu wa kanisa wawili hivi na watu wa familia. Naelewa kidogo hivi. So tukajikuta tuko na Nissan 14 na mtu mmoja ilikuwa ni 10,000. Na kati ya hiyo 10,000 ni watu watatu ndio walijilipia. Hiyo wengine yote ni mimi. Unaelewa? So ile pesa kabisa mimi nakumbuka nilikuwa na 40k. By the time nafika Tanzania nilikuwa na 40k. Hiyo 40k nikaenda pili ya hospitali ndio nilipewa na ilikuwa around 8,000 hivi. Pili ya mochari, si hospitali pili ya mochari. Ilikuwa around 8,000 hivi. Na kanisa ikasimamia chakula, ikasimamia sanduku nini unaelewa hizo vitu zingine mpaka usafiri nini kanisa ya Morogoro inaitwa Masimbu ama Masimbu kitu kama hiyo. SDA nashukuru sana, najua wataona hii video, nashukuru sana hiyo kanisa walinisaidia sana. So tukafanya utaratibu wa mashishi
na mimi nikakaa na unaona ile sasa nikapaki na 30k. 30k kwa sababu mke wangu alikuwa amesikwa kwa cemetery. Sasa ile kutengeneza ile nikamtengenezea simeni yake. Ile unaelewa mali penye mtu amesikwa, nikamcement vizuri, nikamwekea nitakuonyesha niko na hizo mapicha. Mzuri, nakumbuka baada ya watu kurudi mimi nikakaa huko na dada yangu wiki moja nyingine kuhakikisha wameshatengenezewa vizuri. Alafu baadaye sasa hapo nikakuja hapo nyumbani. Sasa ndugu yangu ukifika hapo kwa nyumbani, sasa labda ndio ile akili sasa ikakuja ya kwamba kumbe nimepoteza wife. Ndugu yangu stress ilinichapa. Paka hiyo ndio kitu wanasemanga mtu commit suicide. Ile nikujia. Really? Yeah. Na nakumbuka siku moja nilikuwa nimepanga sasa nikasema leo najua mama akiona hii video anisamee. Najua mama yangu najua atasikia uchungu lakini sikufanya. Na nilikuwa nimepanga mpaka nakumbuka nilikuwa nalala ile nyumba. Nilikuwa nimelala pale kwa ile nyumba. Na hiyo mchana hivi kachukua mpaka kamba ya kisima nyingine hivi ilikuwa mzee nikapeleka ndani. Sasa hiyo usiku Mungu naye ni nani? Mtoto wa ndugu yangu mdogo akasema naenda kulala na dadi leo. Sasa nikamwambia mimi jaribu kumkataza. Akasema naenda na wewe. Tukaenda na mtoto. Na mimi nakwambia ukweli hata sikufikiria mambo ya ile nilikuwa na ya kujua. Niliongea na mtoto mpaka nikalala. Asubuhi yake sasa nikastuka. Nilikuwa nataka kufanya nini? Nataka nifanye nini? Nika regret sana. Nikakaa hapa alafu baadaye kuna wale marafiki zangu tulikuwa nao Qatar. Nakumbuka walinitumia 60k. Nikachukua hii pesa nikaenda kujifundisha kuendesha hizi vifaru. Plant operator hapa Eldoret. Nikajifunza ndio sasa bado niko pale sasa attachment. Umefanya bidii. Pole sana kwa yote ambayo umepitia. Asante. Kifo cha bibi yako ndicho kilifanya ukatoka Qatar? Hiyo ndio ilifanya nikaresign, nikakuja. Tuingie kwa matunda ambayo wewe ulipata wakati ulikuwa pale. Manake ulikaa for a very long time. Ukweli. Nakumbuka kwanza, unaona nimeenda 2015. So 2015 na 2016 nikapeleka baby mama shule. Asome catering. Hizo miaka 2 nakumbuka sikufanya kitu. Nilienda tu nikalipa ile pesa nilikuwa nimelipa commission hapa na hizo nikapeleka baby mama shule akafanya diploma in catering akamaliza. So 2015 2016 2017 sasa ndio nikaanza kufanya ma 1-2. Niko na plot 2 hapa nimenunua na tukajengea mama nyumba. Ngaje hii nyumba haijaisha. Haijaisha na kuna ndugu yangu mwenye alinisaidia mwenye kazi Dubai. Sitasema ati mimi peke yangu ndio nilijenga. Kuna ndugu yangu mwenye Dubai ndio mwenye tulisaidiana naye tukajengea nyumba mama nyumba. So ilikuwa plan nimalizie ndio sasa nijenge nianze kujenga yangu. Uanze kujenga yako. Tayari niko na plot 2 pale. Kwa hivyo mtu anaweza fanya kazi Qatar na agrama ajijenge develop kabisa. Kwanza kuna watu ambao unaona kama sasa kwa mfano miaka 2 ya mimi nilisomesha kuna watu ambao walifanya hata mambo makubwa. Si nimekwambia pale kwa mfano wale watu wenye wako wameoa na wakaamua kufanya maendeleo. Wako wanafanya vitu mingi. Shida tu ni wale wenye wanaenda na vijana wadogo wanaenda huko alafu waanza kuingilia mara. Hapo ndio wengine wanakuja wanapotea ama wanaingilia. Unajua pale hivyo usisikiange tu wanasemaga eti Qatar eti hakuna pombe ndugu yangu. Watu ni walevi. Iko. Watu wanakunywa. Na watu wengi wamevuta kazi juu ya pombe. Na hii pombe baadaye kujaribu kufuata reason ngani nakunywa pombe itaenda bado ni ile relationship. Naelewa. Mtu anajaribu kutoa stress. Kini yote ya ile mambo tunafanyika katika Qatar. Kwa sababu ya uhusiano relationship. Ile tulikuwa nimekuambia mwanzo wa story. Sasa ndugu yangu in that process ya kwamba sasa mimi pale naendelea pale kuna attachment ya shule. Shetani tena akakuja kwetu kwa familia yetu. Akakuja akapatia kansa mtoto wa shangazi yangu. Kazini yako sasa? Kazini yangu. Mwenye mama yake na baba yangu ni ndugu na dada. Umeelewa? Hiyo kitu iliniuma sana ndugu yangu. Iliniuma.
Nikashindwa sasa ndafanyaje ukweli. Shangazi yangu ajiwezi. Hata vile tunaongea hivi cousin yangu ako kwa nyumba. Ako stage 4 kansa ya matiti. Sasa inajaribu kunikumbusha ule, unakumbuka nilikwambia story ya Frank? Hiyo ndio kitu iko kwa akili yangu, ndio mimi inanisumbua roho sana. Ndio maana siku moja nikasema ndugu yangu nifanyaje? Nilifunga safari. Kama unakumbuka nilikuja nikakutafuta mpaka kwa ofisi yako. Na ilikuwa ngumu nikupata, lakini nashukuru ya kwamba nilikupata. Na nikakueleza kwamba nataka dada yangu, yani kasini yangu asaidiwe. Sasa uli witness bibi ya Frank ni rafiki yako kabisa. Bibi yako pia ukajaribu kumtibu hadi Mungu akamchukua. Sasa ni kazini yako. Sasa vile tunaongea hivi, mtoto wa 25 years ako na kansa ya matiti mpaka yani hiyo ndio kitu yani inaniuma sana. So ukiona mpaka nilifunga safari mpaka kukutafuta bizi ya tuko Nairobi. Na ndugu yangu pale Nairobi unajua yani ukiwa mgeni nilipita changamoto ya Nairobi ndio niwapate. Lakini finally ulitupata. Baadaye nikawapata. Nashukuru Mungu kwa sababu uliniahidi ya kwamba tutakuja na umekuja. Na kabisa nashukuru Mungu. Sasa huyu kazini yako daktari wanasema namna gani? Huyu kazini yangu kwanza wakati ilianza watuko tunajua ni kansa. Tukaenda mambo ya kienyeji kidogo hivi, tukaona haishiki. Nini kaanza kukua na shimo. Tukamsema hapana, acha tumpeleke hospitali. By the time tunapeleka hospitali, kupimwa hivi wanasema ako na cancer stage 4. Stage 4. Nasikia hata C1, C2, C3, stage 4. Lakini ukiona health yake, si unajua watu by the of course nywele imeenda kabisa. Nywele imeshaenda. Sasa ile story sasa wanasemanga stage 4 tukashindwa. Tufanyaje? Akaanza nini, ameenda ni 2 kemo. Ameenda kemo ya kwanza, akaenda ya pili. Sasa ameambiwa kuna maji kwa lungs. Inafaa itolewe. Kama leo alifaa aende nini hiyo appointment. Na juzi alikuwa ametoka nini. Sasa akasema hawezi kabisa. Sasa ikabidi sasa tena wa reschedule. Na hata hiyo hivyo tena, hata hiyo pesa najua hatuko na hiyo pesa. Unaona, hatuna hata shilingi. Sasa shangazi ni kama yani ana pesa, sasa anatuona sisi. Unaona, so especially mimi mwenye anajua nilikuwa Qatar. Naelewa hiyo vile iko imani yeye anaona sasa mimi ndio ni kama niko na uwezo ya familia. Mimi ndio niko na uwezo ya kusaidia kazini yangu. Huku mimi sina any. Sasa management ya hiyo ugonjwa at this stage ni gani? Sasa ni hiyo ni mimi kwangu mimi tungekuwa na uwezo tungempeleka nini sasa hiyo already stage 4 yani hizo inaitwa ile nini yenye iko specialized kabisa na cancer. Naelewa kuna ile hapa Kenya najua kuna uwezo kuna zile facilities tu za cancer peke yake. Unaona hiyo ndio mimi yani ningekuwa na hiyo uwezo tungempeleka hiyo facility tu ya najua hawatashindwa. Na mimi niko na ile imani ya kwamba baada atapona. Yani sijaluso kwake kabisa, sijaluso. So you are standing in the gap for your cousin kabisa. Hata ile usaidizi mimi sasa naomba ni kazini yangu apewe matibabu kabisa. Kazini yangu na hiyo ndio nilifanya. So unaona hata wakati historia yote sikukuja nini kunini lakini wakati imeaffect kazini yangu ndio nikasema acha niendelee liwalo. Sasa kwa hivi sasa huwa unafanya nini apart from attachment yenye unafanya pale kwa plant operation? Kitu mimi nafanya, nakumbuka wakati nilikuwa Qatar, nilikuwa na hizi mambo ya kuandika ma CV online. So nikakuja, nikaanza tu kuandika hivi, alafu channel yangu ni ya TikTok ikagrow mpaka sasa hizi niko na 19,000 followers. So ile kitu mimi nafanyanga sasa hizi ni kuandika ma CV. Na CV si lazima uweze pata kila siku. Unaweza pata mara moja kwa siku 3, pata nyingine. Hiyo sasa hizi maisha yenyewe niko nayo nile nasemanga and to mouth. Ile unapata kidogo tu ni yako kula. Unaona. Swali lingine kuna mtu anatazama amesikia ulianza kufanya security hapa Kenya ukaenda kufanya security
Qatar. Ungetaka kufanya hiyo kazi ya security bado? Saa hizi kitu yenye mimi ningependa hizi vile mimi nimekaa na marafiki wenye wako hapa Eldoret, kama watu wenye niliwaacha huko nikaenda Qatar. Unajua pia unakuja unajaribu kujiwei. Kuna wale marafiki niliwaacha hapa. Nikaenda hiyo miaka nimeenda nimerudi. Unajaribu kuona hata hawa wameenda watu wengine mbele kukushinda. Na reason ni walijiingiza kwa biashara. Wengine ng'ombe, nguo, nini naelewa. Sasa mimi saizi ningependa sasa kufanya kitu kama biashara. Alafu kitu kingine tena ndugu yangu ni saizi na vile nimekaa Gulf countries hiyo miaka nimekaa, sisi bado tamani unaelewa kurudi huko. Huwezi taka kurudi Qatar? Nzema tu Gulf countries. Hiyo miaka 8 hiyo imetosha. Haya, kabla tuambie unaweza patikana kwa njia gani? Ulikuwa na yule bibi, ni bibi wa kwanza maana ulisema ni baby mama? Baby mama tulikuwa nimepeana marasi kwa unaelewa? Haya. Alafu sasa ukaoa, ukafanya harusi, ukaoa. Akaaga. Wewe ni kijana bado. Najua kuna wenye wanauliza, wamesikiza story yako na wanasikia uko na bidii and you have a very kind heart, kama unasaidia rafiki yako Frank akiwa Tanzania atibu bibi yake na wale ambao ulikuwa unasaidia. Sasa wanauliza, Naftali yako soko? Kwa sasa acha bado nitulize kwanza mawazo. Kwa mfano sasa tuambiane tu kweli. Kwa mfano kama saa hizi mimi I'm jobless. Na relationship kuna relationship yenye haina unaelewa, kuna majukumu. Naelewa. Saa hizi bado sasa acha, na alafu tena kitu kingine bado niko na unaelewa. Acha bado nitulize tu mawazo kabisa kwanza, ni relax. Huko mbele Mungu anajua. Okay. Huko mbele Mungu anajua. Sasa unaweza patikana kwa njia gani ili mwenye anatazama, wenye wamekuona wakiwa hapa Kenya, wenzako wako Qatar, wale uliwacha, mtu anaweza kupata kwa njia gani ndio mkiwasiliana mtajua vile mtasaidiana on behalf of your cousin? Sasa nipeane namba yangu ya simu. Namba yangu ya simu ni 0703 857 727. Irudie. 0703 857 727. Alafu tena niko registered kama Naftali Ole Tipia. Naftali Ole Tipia. Alafu tena niko pale TikTok, nimekwambia naandika CV najiita Mr. Nafnaf kwa TikTok. Kuna jina la usanii kabisa, Mr. Nafnaf. Niko pale TikTok. Alafu kuna mtu mwenye sijui alifanyaje mpaka saa hizi Truecaller inasema agent wa nini? Wa Canada. Nilikuwa nikuulize, unapeleka watu Canada? Agent hapana. Mimi kitu mimi nafanyanga ni juu mimi nakuanga pale kasa zile niko peke yangu, najaribu kuomba hizi kazi online. Unaona? So kitu nafanyanga zile nimediscover labda kuna country yenye labda kuna kazi fulani, nakuja naambia watu ya kwamba nimeona country fulani hivi wanapenda wako na kazi. Wenye wanataka apply, simu apply, lakini mimi sijawahi sema niko na kazi, wala sijawahi sema mimi ni agent, unaelewa? Lakini sasa unasemanga wenye wanataka waandikiwe CV, waniletee kazi. Asante sana Naftali kwa wakati wako, ukarimu wako, umetukaribisha hapa nyumbani. Karibu. Umetueleza kuhusu maisha yako na stori zako hapa Kenya, Qatar, Tanzania. Tunashukuru. Asanteni sana. Na tunawatakia kila laheri. Asante. Kwa hii familia, manake wewe ndio taa ya familia. Asante. Kwa hivi sasa. Asante. Na kwa sababu umeamua kusimama in the gap of your cousin, all the very best. Asante. We appreciate for your time and sharing your story with us. Asante sana. Na pia acha mimi niseme asante sana, tuko family. Asante sana kwanza wewe Mr. Kingori. Karibu. Asante sana kwa sababu wewe ni mtu yani, acha niseme hivi, unajua reachable. Yani unajua kuna wale watu wenye, ama acha niseme hivi ndugu yangu, unaona wakati nilikuja Nairobi nilikuwa na idea ya kupata watu kadhaa, sitasema majina, lakini hawa watu wengine huwezi wapata. Lakini wewe
you are reachable, na Mungu akubariki sana na utaenda mbali ndugu yangu. Shukran, niko hapa ni kwa sababu ya responsibility ambayo nimepewa na hawa watu wote. Familia kubwa ya Tuko. Asante sana. Nisipo kuja kwako, wao wataniuliza maswali. Kweli. Asante. Walinipea responsibility na lazima niitekeleze. Asante. Thank you very much. Haya. Tuko family, that's Naftali's story. A story of resilience, a story of conquering Qatar, but back home, a burden is on his shoulders. Will you be there for him at this moment? My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Thank you so much for your support, and thank you for watching.